Ili usipitwe na matukio mbalimbali na wewe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante. Tunafahamu siku hii ya leo mchezaji Faisal ameweza kusainiwa na klabu ya Simba kwa mkataba wa miaka mitatu, ambapo tunafahamu Faisal aliweza kuvunja mkataba na klabu ya Yanga akisema kwamba kwa sasa hivi hana furaha ndani ya klabu hiyo, hivyo basi alikuwa akitafuta klabu ambayo angeweza kwenda kuitumikia. Sasa viongozi wa Simba waliweza kuchangamkia dili hilo na kuweza kumnunua mchezaji Faisal kutoka mikononi mwa Yanga, ambapo mchezaji huyo siku hii ya leo ameweza kukamilisha mkataba na kuweza saini. Sasa tunafahamu Faisal ameweza kupewa gari la kifahari aina ya V8 ambalo linatajwa kwamba lina thamani ya Tanzania shilingi milioni 240, ambapo gari hilo limeweza kutolewa kama shukrani kutoka kwa mbosi ambaye tunafahamu ni Mo Dewji, ambaye ameweza kushukuru kwa mchezaji huyu kukubali kuja kuitumikia klabu ya Yanga ya Simba. Sasa tunafahamu wengi walikuwa kizani kwamba mchezaji huyo huenda angeenda kuitumikia klabu ya Azam. Sasa leo hii mchezaji huyo pia ameweza kufunguka na kusema kwamba anaishukuru klabu ya Simba kwa kuweza kutambua uwezo wake binafsi, lakini pia kwa viongozi wa Simba akiwemo Mo Dewji kwa kuweza kumpa zawadi hiyo ya gari, na anawaahidi mambo makubwa atakayoyafanya. Hivyo basi anaomba ushirikiano kutoka kwa viongozi pamoja na mashabiki ambao atakwenda kukutana nao kadri siku zitavyozidi kuenda. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kutokana na hiki ambacho ameweza kusema cha kushukuru kwa gari ambalo ameweza kupewa na viongozi wa Simba, ambapo amesema kwamba anashukuru kwa kuweza kumsa na kumpatia gari la heshima. Tunaomba maoni yako chini ya comment section, lakini pia kama bado hujasubscribe katika channel yetu, usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline.